Kwa majina naitwa Mwalimu Kahema Makula, mwalimu wa St.Matthew's. St.Matthew's shule bora kabisa Tanzania. Kwa siku ya leo na habari njema sana. Nafikiri unatamani kusikia habari njema ni ipi. St.Matthew's tunatoa programu ya mafunzo ya kompyuta bure kabisa kwa wanafunzi wetu. Lakini pia wiki hii mwezi wa pili tumeanza kupokea pre-form 5. Vijana hawa tuanze kuwanoa wawe tayari mwezi wa 7 kuanza form 5 kabisa. Kwa hiyo usiwe na shaka na St.Matthew. Sisi bana tunafanya kazi kutimiza malengo matatu tu. Malengo haya ni elimu, malezi na usalama. Kwenye elimu bana tunahakikisha mtoto anapata elimu bora kabisa. Kwenye malezi tunasimamia nidhamu ya mtoto. Tunamtika aive. Kwenye usalama tunahakikisha mtoto anafanya kazi ya usomaji na shughuli zote za usomaji katika mazingira bora yenye usalama mkubwa, lakini pia maeneo ya kulala pamoja na chakula na afya kwa ujumla tunasimamia usalama wake. St.Matthew's ina mazingira uwezeshi, maabara nzuri kabisa, library nzuri, madarasa ya kutosha, walimu kama unavyoona tumenyooka vizuri, lakini pia matokeo yetu hatupoi, tuko vizuri. Form 4 tuna 130, hatuna 0, hatuna 4. Form 6 moko tuna 155, yani wewe usiseme. Wazazi karibuni sana, leteni watoto wenu, hamtajutia, watoto watatimiza ndoto zao. Karibuni sana, asanteni sana.